Senate. Mm. Nyinyi mmenisaidia pale nani kawera mwangaza. Ni hiyo ndio itakuwa. Mmenisaidia sijui mara mbili, sijui mara tatu. Jikifika kwenyu hata nyinyi ndio mnarudishaga. Sasa hii akachako yake nani mkirudisha mumeharibu. Mumeharibu. Hii mkirudisha tu hivi. Hii imeisha. We senator hata mnajifanya nyinyi mnajua zaidi. Aki anani mukirudisha huyo jamaa aki anani hivi nisikie tu ati Gachagua ameponea hapo. Kweli hapa kuna basi but senator but senate itakuwa ikakusaidianga watu wenye wamekosea. Gachagua unaenda nyumbani kwa sababu hiyo account zenye uliwekewa si ati uliwekewa. Hata wewe mwenyewe uliprove kweli hivyo. Uko na pesa mingi si wewe ukure tu kwa nyumba na utulie. Mimi nilisemanga hapa hata mimi sijeishike 20,000 ati nihesabiwe 1 2 3 20,000 ati nimeshika kwa mkono. Mimi sije ati kila mwezi napata pesa. Ati Gachagua anasema alipigiwa kura. Nani alimpigia kura? Nani? Mimi sikumuona. Wewe uliona Gachagua kwa ballot box? Sikumuona. Sisi tuliona Raila, tukoona Ruto, tukoona Wajakoya, tukoona Pasta. Gachagua anasema alikuwa namba 2. Na ndio naona Raila alinyang'anywa kura na akaekwa namba 2. Sasa namba 2 katikati ya yeye na Raila nani namba 2? Mambo ya kusema tulipigwa na milioni sijui ngapi. Anasema alipigwa na milioni ngapi? Basi sasa yeye ndo alishinda past president. Kweli. Basi yeye ndo alishinda president. Kweli. Kwa nini usikue president? Gachagua anajua vizuri sana waliibia Raila. Sasa anajua. Kama anajua waliibia Raila, kwa nini anakatalia hapo? Hiyo si yake.